the blood of our traitor, Eric the Terrible. Hii ni eneo la Mombo ambako tumekaa zaidi ya masaa mawili. Maji yamejaa, yamezuia barabara. Kwa kweli hali inatisha. Kama tunavyoona nyumba zimezama kabisa. Yaani wenyeji wa hapa sina uhakika kesho yao ikoje kwa sababu maji ni mengi na yanazidi kuongezeka. Kutoka huko milima ya Rushoto yanasogea na kujaa na kuzuia barabara. Tazama magari yanaogelea yamekwama na sina uhakika kama hayatazolewa na maji. Hii ndio Mombo. Mombo ambayo kwa kawaida ni sehemu nzuri, super kijani, lakini leo inatukumbusha maandiko matakatifu, mafuriko enzi ya Nuhu. Mvua imenyesha usiku na mchana. Angalia magari yanavyoelea ndani ya maji. Na leo ni hii ni leo tarehe 11 Mei 2017. Angalia kule barabara zimebomoka.